We, nini mwenye mnasikia mnaongea juu ya kura? Unanichua mimi eti sasa? Eh? Unanisikia? Mnanichua? Si pesa hiyo ni ya pasa limi unyonya? Eh! Mnafanyanga nini? Hakuna, hakuna. Pesa ya CDF si nilikura? Eh! Mnafanyanga nini? Hakuna. Nyinyi mambusi mnaamka asubuhi? Eh! Mnapigwa na palili mnakuja kunipigia kura? Eh! Alafu maswali mnaniuliza ya nini? Si nyinyi wajinga? Eh! Kemu sasa nilikula? Eee. Ulifanya? Hakuna. Nyinyi, sawa na nyinyi ndo walefu, nyinyi ndo mkona mamuraka. Lakini si, mistreti na hakuna kitu mnafanyanga? Eee. Eee, so nataka nikuambie hivi, sisi tuko hapo kwa masirai yetu. Eee. Chochote mnataka, sisi tunapata, sawa? Eee. Watoto wenu wasome, wetu wapate kazi, sawa? Eee. Na nakuomba, tafadhali, msiwai erefu kwa sinyini mafara? Eee. Pesa ya fakisini si imekuja? Eee. Sindani zote si ni familia yangu inadungwa? Eee. Inyi mutungwa maji? Eee. Hata mkikufa munasikwa wapi? Kwa maji. Kwa maji? Eee. Juvicho zenu ni ma? Maji. Ngo? Ngombe. Mbu? Mbusi. 2022 kura mkipiga? Eee. Tafadhali. Nimefanya maendeleo mengi sana. Eee. Kwangu. Nimechenga magorofa. Mbara. Watoto wangu wamesoma? Eh. Siwe na mtoto wako juzi hata aliangua kwa kisima? Eh. Alikufa. Eh. Na uko hapa matanga ilikuwa chana. Umekuja hapa tunapiga hii speech nikupatie 50 bob uende nyumbani kulia kwa kaburi ya mtoto wako. Eh. Guys. That's the reality on the ground. Tumepepwa ufara sana. Tunapigwa masrap. By the way, tunapigwa masrap every day wakati politician wanakucha kwa rally, tunapiga nduru, tunafurahi, tunaenda nyumbani na leso na 50 bob. Hiyo ni srap tunapigwa kila siku. Mzianze kwa maasira THS amewapiga srap. Nyu pigwa srap na mapolitician every day and there's nothing you do about it. Kazi yenu ni kuamka asubuhi kama mafara, naenda kupiga kura, mnarudi nyumbani, mnangoja mtu akuwe elected. Alafu wachenge magorofa, watu wake waenda maachimumbu, Amerika emini, wachichenge. Erefuka, ama 2022, mtasidi kurara kwa sisi ya ngombe kama hizi mambuzi, ya usio? Yeee! Wanda huko? Yeee! Na haki ni ukweli, 2022, hawata tubeba upala tena. Kapisa. Ndiyo hivyo, hata tubeba upala. Kwa machina mimi naito Nyakundi. Yani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka besi.